Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Kwani hukuona jinsi Mola wako mlezi alivyowatenda wale wenye tembo? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Kwani hakujalia vitimbi vyao kuharibika? Wa arsala alayhim tayran ababil. Na akawapelekea ndege makundi kwa makundi. Tarmihim bihijaratin min sijjil. Wakiwatupia mawe ya udongo wa motoni. Faja'alahum ka'asfin ma'kul. Akawafanya kama majani yaliyoliwa.